Cordia 255 Mamto. Yeah, are you in? No time to waste, bana boo. What you gone? Cordia 255. What is good, guys? Na you mnaendelea vizuri na mko fresh zaidi. Also bana, yes, Cordia 255. Also from Green City. I'm going to be THOBI. I'm gonna get ink. Somebody wonder me in and out. Just so them call them walk in the blessing. E bana ujanja ni huu hapa peke yako. Kama ni malako ya kwanza kutazama video zetu, basi subscribe, kurep, share pamoja na kucomment. Inakuwa ni unyamweze mtopo. Yes, story ambayo ina kick sana ni baada ya Nyamwez Diamond Platnumz kuposti picha ya Mimi Masi akiwa anacheza nyimbo ya Cheche, alafu kisha Diamond Platnumz akawa ameandika caption hii hapa ambayo imeilizua sana taruki katika mtandao wa Instagram. Uso bana, Diamond Platnumz aliandika hivi katika ukurasa wake wa Instagram: mimi nakapendaga haka katoto, sema sijui other timing na iko saga wapi mwana wa Dangote. Du, afu akawa ameweka kama hashtag Mimi Masi au uso bana, alafu akawa pia hashtag Cheche. Nizani kama watu wakasema, Diamond kaamua kuspeak out yale ambayo yako ndani ya moyo ambayo yanamstress jamaa. Ameamua kuyaweka wazi. Uso bana, story ikawa ni hivyo, pepo kavuma kama vile ulivovuma. Design sasa hali ya hewa imekuja kuwa mbaya zaidi baada ya Mimi Masi kuandika ujumbe huu hapa katika ukurasa wake wa Instagram. Unasomeka hivi: palipo na upendo hapana uoga, namu upendo kamili ufukuza uoga wote. Basi mtu mwenye uoga hajakamilika bado katika upendo, kwani uoga huhusikana na adhabu. Akawa ameweka quotation kwamba inapatikana katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18 au sio bana, akawa amemalizia hapo. Hapo sasa ndo balaa lilipoinuka, watu wakaanza kusema wow, this guys kama wako serious ndani ya mioyo, kila mmoja anashindwa kuzungumza kila ambacho kina stress. Umeelewa bana? Story ndio ikawa kubwa kama hivyo katika mtandao wa kijamii bana, hapatoshi kutokana na hizi post mbili ya Diamond Platnumz pamoja na Mimi Masi. Umeelewa nini? Hebu niachia comment yako kwamba ukihusanisha hizi post mbili ya Mimi Masi pamoja na Diamond Platnumz, kitu gani ambacho unajijengea kichwani au kitu gani ambacho unaweza pia ukashare na sisi? Sio bana. Ozoe from Green City. Hii hapa ni Matia TV. Kama ni mara yako kwanza kutazama video zetu, basi subscribe, kurep, share pamoja na kucomment video zetu. Inakuwa hivyo vipesi tu. Au sio bana? Yes, ni vizuri pia kama unatufollow Instagram kama Matia TZ, Facebook pia ukiandika Matia TZ. Check Azimgara Inc underscore Big T kule Instagram, inakuwa inapendeza. Au sio bana? Andika Azimgara Inc underscore Big T, inakuwa unyamwezi kinoma. Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.